Mikoa yenye mazao. Korosho, ufuta, pamba, kahawa. Wakati wa mauzo, unapokea ripoti unaambiwa bilioni, mabilioni kadhaa yamekwenda kwa wananchi. Sasa kuna maeneo ukitembea Tanzania, yale mabilioni unayaona kabisa kazi inayofanyika. Kwa mfano ukianzia Mwanza hapa, unakwenda zako huko Bariadi, unakwenda mbele, unaona kabisa vile vijifedha, angalau kwa mle barabarani hali inabadilika, unaiona. Nyumba zinakuja za mabati kubwa nzuri, unaona. Lakini maeneo mengine, hasa mikoa ya kusini kule kwa ndugu zangu, bado tusimamie kuwapa wananchi elimu ya fedha, elimu ya matumizi ya fedha. Fedha ile mabilioni ya kimiminwa kule ya korosho, unategemea basi uone mabadiliko. Nakumbuka klipu ile ya Mbaazi, yule kijana akasema, Mbaazi siyo tumeuza kwa bei gani? Semeni mimi nimenunua gari sijanunua, umenunua. Mimi nimejenga nyumba sijajenga, umejenga. Nimeongeza bima nyingine sijaongeza, umeongeza. Vijana wengine wamemzunguka. Wana sema matumizi ya fedha za Mbaazi walizopata. Baada ya kusambaa kwa video katika mitandao ya kijamii ikionyesha wakulima wa zao la mbaazi katika kijiji cha Mkumbara, kata Sengenya, wilaya na Mtumbu, mkoa wa Mtwara, wakishangilia na kucheza baada ya kuuza mbaazi kwa bei kubwa kwa mfumo wa stakabadhi za ghala. Kaimu mkurugenzi wa stakabadhi za ghala Asangi Bangu amesema kwamba hayo ni matokeo ya mikakati iliyowekwa na serikali ya kuwainua wakulima. Katika video hiyo imeonyesha wakulima wakicheza na kufurahia baada ya kufanya sherehe kubwa ya kushangilia bei kubwa walioipata tofauti na miaka mingine. Wakulima hao wamesema fedha walizozipata zinakwenda kubadilisha maisha yao. Watoto wa mbwa mwitu! Mimi na gari sina gari. Una gari? Nimenunua hela ya nini? Gari. Na pikipiki sina. Unayo. Hela ya nini? Gari. Bazi bei gani? 2000. Amepandisha nani? Mama Samia. Bazi sasa hivi imeingia kwenye hali ya uchumi wa hali ya juu. Ndio. Wakulima tunafurahi, wakulima tutajenga, wakulima tutanua paka mabati. Kwa mfumo kama huu, toa nyasi, toa nyasi, toa mabati. Mama Samia tunakushukuru kwa yale uliyotutendea. Kwanza tunajidai, tunajidai. Mbazi toka shilingi 200 mpaka 2000 tunapima galani. Wameona tumegonga macho kwa macho, wametusoma. Kwanza na mambo yetu ndogo ndogo ndo kazi tunapiga sana, wala tujali nafasi. Hatuna sisi kilimo chetu mbaazi. Kwanza ukimpenda mama mwanangu kuna nafasi. Kwanza naanza kuchana, mimi ndo chigamani. Napenda kumbushana, siya kuropoka. Nataka kuwachana, wanobweteka. Mnushinda vijiweni, mnacheza karata. Nyumbani ya mwonekani, mchana kutwa. Kazini ya mwonekani, unapoteza. Unadhurula mitani, fulu debweza. Inisera Masamia, kazi endele. Sasa tuendeni tukawafundisheni kwamba mbaazi hii leo kuna soko la India, itapanda bei, tutauza. Kuna kipindi Wahindi hawa walisha tutenda. Wakasema mwaka huu Tanzania msilete. Uongo, wana akiba yao kwenye benki itawaendesha. Lakini kwa mentality ile, kwamba wakisha kuuza mbaazi, korosho, ufuta, ni ngoma kuanzia mwanzo wa kichochoro mpaka mwisho wa kichochoro. Oh. Kwa wale wa mikoa hayo, elimu ya fedha kwa wananchi wetu. Na sio kwenda kuambia nyinyi mnatumiaje pesa zenu vibaya, sio na tafutia tu watu tu wanakaa nao, wanaonesha fursa ziliopo, jinsi ya kuweka pesa yao, jinsi ya kutumia pesa kujiwekea kimradi kingine in case msimu umekwenda vibaya mwakani, ana kimradi kingine. Hivyo umeme upo unakwenda, maji sasa hivi tumejitahidi, nini vipo, wafundisheni watumie hizo fursa, wajiwekee miradi mingine.